tupendane na kutumikiana. Tupendane na kutumikiana. Adhimisho la Alhamisi kuu jioni linafungua siku tatu kuu za Pasaka ya Kikristo. Bwana wetu Yesu Kristo alikula kalamu ya mwisho na wanafunzi wake siku chache kabla ya kukamatwa kwake na kuhukumiwa kifo. Katika kalamu hiyo ya mwisho, tunakumbuka matukio hayo matatu muhimu ambayo nimeyataja. Yaani, kuwekwa kwa amri ya mapendo na kupendana kindugu na sakramenti mbili ambazo ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Ukitazama tabernakulo yetu utaona iko wazi. Kumbe, leo tunalirudia lile tendo ambalo Kristo alilifanya. Akiwa pamoja na mitume wake, walienda katika chumba kile kilichoandaliwa, na katika tukio lile ndipo ambapo ilifanyika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, upadre, na pia akawapa amri hiyo ya mapendo. Lakini hatutaishia hapo. Mwishoni mwa maadhimisho haya, tutaongozana na huyo Yesu ambaye tumekula naye mlo wa mwisho, akielekea bustanini Getsemane, huko atasali pamoja na mitume wake. Kumbe hata sisi leo, tukimaliza, tutaondoka hapa, tutaandamana na Kristo kuelekea Getsemane. Getsemane yetu sisi itakuwa ni kanisa la zamani, ambako Yesu wa Ekaristi atakuwa huko, na sisi tutaalikwa kukaa naye na kusali naye kama walivyofanya mitume siku ile. Wapendwa, somo la kwanza linaelezea namna Wayahudi walivyoula ule mle wa mwisho. Kwao Pasaka ilikuwa ina maana ya kukombolewa kutoka katika utumwa wa Farao nchini Misri. Usiku ule kabla ya kukombolewa, walipewa masharti ya namna ya kuila Pasaka. Lakini katika yote waliambiwa kitendo kile, Pasaka ile, ijirudie kwa vizazi vyote na iadhimishwe na vizazi vyote. Tumesikia kuwa kila familia katika mlo ule wa Kipasaka ya Kiyahudi walitakiwa kumchinja mwanakondoo mmoja, tena asiye na mawaa, na nyama yake iokwe iliwe pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu. Lakini pia damu ya yule mwanakondoo ipakwe katika mihimili ya milango, ili usiku ule Mungu mwenyewe malaika wake atakavyopita kuwaua wazaliwa wa kwanza, basi kizazi chao kiwe salama na watoto wao wazaliwa wa kwanza wawe salama. Lakini Pasaka ile tayari inatupa kiashiria cha Ekaristi, kwa sababu iliambatana na maneno ya sifa na shukrani. Na hapo ndipo tunapolipata neno letu la Ekaristia, yaani shukrani. Kondoo alitumika kama ishara ya ukombozi kutoka utumwani Misri. Hivyo kwao kondoo alikuwa ni muhimu katika kuila Pasaka. Yesu akiwa Myahudi, kama nilivyodokeza kwamba Pasaka hii ilitakiwa isherekewe na kila kizazi, naye alikuwa anaifahamu vizuri sana na alikuwa analitekeleza agizo hili. Lakini yeye anafanya maboresho leo, anatofautisha Pasaka ya sisi wa Kristo na Pasaka ambayo Wayahudi waliadhimisha. Tulivyosikia, tunaona kwamba inaonekana katika Pasaka ambayo Kristo yuko na mitume wake, hamna mwanakondoo pale wa kuchinjwa, kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana katika Pasaka ya Kiyahudi. Hii iliashiria nini? Hii iliashiria kwamba Kristo ndiye mwanakondoo. Na maneno haya unayapata kutoka Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 29, anaposema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni baada ya Yohane kumuona Yesu. Wapendwa, sina shaka wengi wetu tumefanya mafundisho ya komunio ya kwanza. Kwa waseminari wote tumefanya, kwa sababu ni kigezo msingi cha kuwepo hapa. Lakini kwa wenzetu waumini wa lei,
Kwa wale ambao wamefanya mafundisho ya komunio ya kwanza na wale ambao wanatarajia kufanya, kuna maneno tutayasikia katika mafundisho haya. Makatekista wetu, mapadre na wale waliotufundisha, kuna swali walituuliza: ni kwa maneno gani Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi takatifu? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1339 inatupa jibu. Jibu hili bila shaka linafanana na majibu yote ambayo tulifundishwa na wale waliotufundisha mafundisho yale ya komunio. Tuliambiwa katika karamu ya mwisho Yesu alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baada ya kula alitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Haya ndio maneno tuliofundishwa ya kuweka Ekaristi takatifu. Lakini kwa injili tuliyosoma leo, bila shaka hatujayasikia haya maneno. Mimi niliyesoma sijayasoma. Bila shaka na nyie hamjayasikia maneno haya kwenye injili ya Yohana. Kwa nini Yohane anaamua kuyatoa maneno haya msingi kabisa ya kuwekwa Ekaristi takatifu? Yohane, tofauti na wainjili wengine, yeye hajaweka maneno ya kuwekwa kwa Ekaristi takatifu. Wainjili wengine wameyaweka. Ila yeye katika kipengele hiki ameliingiza tukio ambalo wainjili wengine hawana. Yeye hapa ameingiza kitendo cha Yesu kuwaosha miguu wanafunzi wake. Kitendo hiki ambacho Yohane anakiweka hakimaanishi kwamba pale hapakuwa na kuwekwa kwa Ekaristi takatifu. Hapana, kwa sababu Yohane ni kati ya wainjili waliosisitiza kula mwili wa Kristu na kunywa damu yake, kama ambavyo tunasoma katika injili ya Yohane sura ya 6. Wapendwa katika Kristu, Yohane analiweka tukio hili kwa sababu linabeba matukio yote matatu, yaani kuwekwa kwa Ekaristi takatifu, upadre, sakramenti ya upadre, na upendo, amri ya mapendo. Walipokuwa katika mlo ule, wakiwa wamekaa pale pamoja na Kristo, walishangaa kumwona Kristo kabla ya kuanza kula, kwanza anasimama. Hiyo haikutosha. Wakamwona analitoa lile vazi lake alilolivaa. Hakuishia hapo. Akachukua kitambaa ambacho alikifunga kiunoni kwake. Hii ndio inayowashangaza na kuwavuruga zaidi hawa mitume wa Yesu. Kwa sababu walifahamu kile kitambaa aliyotakiwa kukivaa ni mtumwa, na huyu yeye wanamtambua kama rabi, bwana wao na mwalimu wao. Inakuwaje anachukua hiki kitambaa na anajifunga kiunoni? Mitume wanavulugwa kwa tukio hili. Wakiwa bado wanaulizana kichwani, wanakuta anachukua chombo kilicho na maji, anaanza kuwaosha miguu. Kitendo ambacho kinawashangaza zaidi, kwa sababu hiki katika jamii ile kilifanywa na mtumishi, lilikuwa ni tendo la ukarimu, kwa sababu kwao kwa kipindi kile wengi walikuwa wanatembea kwa miguu. Hivyo basi mgeni akifika nyumbani kwako na uchovu wa safari, maji ya moto unamkanda miguu kidogo, basi anakuwa na utulivu katika mwili wake. Lakini kitendo hiki kilifanywa na mtumishi. Basi inavyofika zamu ya Petro sasa, Petro anashtuka. Anasema, mwalimu, huwezi kuniosha mimi miguu. Huwezi kuniosha mimi miguu. Hii ni sawa na kusema kwamba unakutana na baba yako mzazi ambaye amekulea, unampenda sana, na anakuambia shikamoo. Bila shaka utashtuka na utasema, huu mtego siwezi kujibu. Hiki ndicho alichokigundua Petro. Akasema, mwalimu, huwezi kuniosha mimi. Lakini Yesu anamwambia, kama hutaki kutawadhwa miguu, wewe una ushirika nami, kama tulivyosikia katika wimbo wa katikati. Wapendwa katika Kristo, beba upadre limebeba amri ya mapendo. Hapa tunamwona Yesu ambaye anawatumikia watu. Amejishusha kupitiliza mpaka kuchukua hadhi ya mtumwa
na kukichukua kile kitambaa ambacho mitume walikuwa wanashangaa kwa nini anakichukua, na anaanza kuwaosha miguu. Lakini ni sahihi kabisa, kwa Pasaka mtumwa pia aliwaosha mikono kabla ya kuanza ule mlo, lakini alianza na mkubwa halafu alimaliza na mdogo. Lakini Yohane, katika misa takatifu siku zote tunakutana na Yesu katika neno, tunakutana na Yesu katika Ekaristi. Amejishusha mpaka kuchukua hali hizo, kukaa nasi, nasi tunakutana naye. Katika tukio hili tunaona upadre ambao ni utumishi. Upadre ni huduma. Upadre ni kupatikana kwa watu. Padre ni mtu ambaye anatakiwa apatikane kwa watu muda wote, awahudumie watu muda wote, na tena watu wote, na ajishushe muda wote kwa watu. Ndio maana Yohane analitilia mkazo tukio hili la kuoshwa miguu. Wapendwa katika Kristo, mwishoni mwa tukio hili tunasimuliwa, Yohane anatuambia kwamba Yesu alivyomaliza hiyo shughuli na Petro amekubali kuoshwa miguu, amepokutwa, Yesu alilirudia vazi lake akalivaa. Kuna kitu Yohane hatuambii. Je, kile kitambaa alichokifunga kiunoni alikitoa? Yohane hajatuambia. Yohane anataka kutufundisha kwamba tubaki watu wa huduma. Yesu ni Mungu, lakini ni Mungu anayewahudumia, ni Mungu ambaye yuko na watu wake, anawapenda watu wake, na ndio maana anawahudumia kila wakati. Ni mwaliko kwetu sisi wa Kristo wote kubaki na kitambaa cha huduma viunoni mwetu. Tuwahudumie watu. Tusikitoe kitambaa hicho cha huduma, ili wakati wowote ambapo watu watafika wakitaka tuwahudumie, tuwe wepesi wa kuwahudumia, na tusiwaambie subiri kwanza nikachukue kitambaa ndarudi nikuhudumie. Tubaki na kitambaa ili wakija tu tuwahudumie mara. Dhana hii ya kuwaosha miguu na kuzitoa nguo zake ndio ile ambayo inatabiri pia kifo chake pale msalabani, ambapo kwa aibu alivuliwa nguo na kutundikwa msalabani. Lile pia ni tukio la kujishusha la Yesu kuwa nasi. Wapendwa katika Kristo, tudumu katika upendo wa Kristo. Yeye anatualika tupendane na tutumikiane. Ekaristi takatifu, kama ambavyo tunaiadhimisha siku zote, inaashiria upendo wetu, itukumbushe pia kutumikiana sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu Kristo.